I want to preach a message that I'm calling God Responds to Our Adversities. God's response to our adversity. And this is not the only way. There are many ways that God responds to our adversity. Ama wakati tumepitia changamoto, kuna aina mingi ambao Mungu uingililia. Lakini nataka kuzungumza kuhusu njia moja ambao Mungu uingililia wakati tuko katika changamoto. Bwana asifiwe. Na nilipata ujumbe huu wakati Mutahi Kagwe alisema, Fellow Kenyans, vile kunaendelea, vile mambo iko, inaonekana ya kwamba ugonjwa huu tutazoea kukaa nao. Amen. Hallelujah. Kulingana na vile mambo iko, ugonjwa huu hautaisha, lakini ni kuzoea, tutazoea kukaa na huu ugonjwa katikati yetu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na wewe uone hata shetani hapo. Ni ugonjwa ambao umetutenganisha, ni ugonjwa ambao umefunga kanisa, lakini sasa anasema, fellow Kenyans, tutazoea kukaa na huu ugonjwa. Hallelujah. Wale wa kiroho wameshaenda mbele na wakatafsiri na wakamalizia. Bwana asifiwe. But now I want to talk about this, that is when I got this message, that God responds to our adversity. Hallelujah. And I want us to read the book of Daniel chapter 3, 24, and you know that story, but I just want to read verse 24 and 25. This is what the Bible says. You know this story, that Nebuchadnezzar had set a god that every person should bow or worship to this god. Bwana asifiwe. Ya kwamba Nebuchadnezzar aliinua kamungu. Sitasema mungu, miungu, aliinua miungu. Na akasema, kila mtu atainamia hii miungu. Bwana asifiwe. Na akasema, wakati mtakapo sikia tarumbeta, kila mmoja atainama na kuabudu hii miungu. Bwana asifiwe. Lakini 24 inasema, then Nebuchadnezzar ripped to his feet in amazement and asked in his advisors, weren't there three men that were tied up and threw into the fire? They replied, certainly, O king. He said, look, I see four men walking around in the fire, unbound and unharmed, and the fourth looks like the Son of God. This is my story. When Nebuchadnezzar alitangaza ya kwamba, you are going to bow to this God, there are three Jews, men, ambao walisema hatutainamia miungu mingine. Hallelujah. Na wakati ujumbe huu ulifikishwa kwa Nebuchadnezzar, akasema, akaambia viongozi, waleteni hawa vijana mbele zangu. Wakati waliletwa, wakaambiwa wafunge na kisha wawekwe kwa tanuru ya moto. Praise the name of the Lord. Na wakaingizwa kwa moto. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba akaagiza hao viongozi wafanye huo moto kuwa mara saba. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Wakati waliagizwa wafanye moto kuwa mara saba, Biblia inasema ya kwamba wakati Nebuchadnezzar alichungulia mahali Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa, alienda akapata ya kwamba tulirusha watu watatu, lakini ninaona watu wanne. Bwana asifiwe. Hallelujah. And my message is that sometimes, brethren, God will not remove the fire, but he will get into the fire. Hallelujah. Wakati mwingine, changamoto ambao tunazopitia, Mungu hataondoa changamoto, but as an option, he will jump into the fire. He will jump into the adversity. He will jump into our challenges. Blessed be the name of Jesus. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaingia ndani ya moto. Hallelujah. Na Nebuchadnezzar akasema, did we three men, but I can see a fourth man, and he looks like a divine man. Hallelujah.
He looks like the Son of God. Blessed be the name of Jesus. Let me tell you, brethren, those who thought that you are going through the challenges and you don't have hauna mtu, wacha nikwambie, watashangaa wakipata ya kwamba kumbe katika changamoto the fourth man got in. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nimekuja kukuhimiza ya kwamba unaweza kuwa unapitia changamoto na Mungu aamue badala ya kukutoa kwa changamoto, wacha niingie in this challenge that we may experience together. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. And the Bible says at when this man, the fourth man, appeared, the Bible says that he said, look, I see men walking around in the fire. I see men walking around in the fire. How do you walk in the fire? How do you walk in the fire unless you are with the fourth man? Amen. How do you walk in the valley of the on the shadow of death unless you are with the fourth man? How do you walk in the challenges, in lack, in sickness, unless you are with the fourth man? Blessed be the name of Jesus. You know, walking is a sign of strength. Walking is a, you cannot walk if you're not strong. You cannot walk if you're not if you're not bold. But walking means that these guys were very strong. They were very strong in the fire. Blessed be the name of Jesus. And the Bible says that they were unbound. Remember, when they were getting into the fire, they were bound. Walifungwa. But this time round, because of the fourth man, the Bible says that they were unbound. Hallelujah! Unbound is a sign of freedom. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah! They were free. Blessed be the name of Jesus. I want to prophesy to somebody that you are in the challenges. Hallelujah. Yes, you are in the challenge. But I want to tell you that you will walk in freedom. You will be free. You will be free. The devil might have left you unbound. The devil might have left you bound. But this time round, because of the fourth man, you will have freedom in the name of Jesus. Hallelujah. So they were unbound. They were free. Walianza kutembea kwa moto. Amen, amen. Wacheni niwaambie wapendwa, saa zingine wakati unaona tukitembea, tunakuanga tunatembea kwa moto. Lakini kwa sababu ya the fourth man. Oh, hallelujah, hallelujah. He also says that they were unharmed. They were unhurt. How can you be in the fire and you come out without the sign of the fire? How? It is unless you are with the fourth man. Amen. How can you walk through the fire? And remember, it was so hot, very hot, seven times hotter. But the Bible says that when Nebuchadnezzar looked at that pit, he saw them unharmed. I thank God because I walked through the valley of the shadow of death, but I was not harmed. Maybe the devil thought that he has kicked me, but I thank God I came out unharmed. Hallelujah. I want to declare to somebody that challenge you are going through, my friends, hallelujah, you will get out and you will be unharmed. Hakutakuwa na ishara ya kuchomeka. Hallelujah. So unharmed is a sign of glory. Amen. Is a sign of glory. Amen. Amen. Tunasemanga na my husband, ishara moja ya kuoneshana mtu ameachana na God ni kuparara. Kupoteza utukufu. Amen.
Lakini ishara moja ya kuoneshana mtu anapitia katikati ya moto na akona Mungu ni utukufu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Unapitia katika changamoto lakini watu wakikuangalia wanakukopa 1,100. Saa hiyo hauna hata chakula. Amen. Hallelujah. I thank God because this has happened to me. I used to live in Korogosho. And I used to when you analyze me, nimevaa 200. Amen. Lakini mpendwa ukiniangalia, hauoni 50 bomb mahali, unaona utukufu wa Mungu. Hallelujah. Wapendwa, tutapitia katika changamoto, lakini hatutaonekana ishara ya hizi changamoto. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa siku ya leo unang'ang'ana na maisha, lakini kwa sababu ya Mungu kuwa katikati yetu, remember God is within us, Emmanuel, God with us, hakutakuwa na ishara yeyote, lakini kile ambao kitaonekana ni utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na unajua tunakulianga utukufu. Ah, hii amukushika. Tunakulianga utukufu. Bwana asifiwe. Hallelujah. So the glory of God was with those three men. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. So, I don't know, but maybe I am talking to somebody. You are going through challenges, but I want to promise you that the fourth man is getting into that fire in Jesus' name. Hallelujah. The fourth man is getting into that fire. You are going to experience that fire together in Jesus' name. I don't know what kind of a challenge that you are going through. Maybe it is lack. Maybe it is shame. Maybe it is rejection. But I have come to tell you that the fourth man is getting in the name of Jesus. And you will have three things. Number one, you will walk in that fire. You will walk in that challenge. Number two, you will have freedom. Blessed be the name of Jesus. And number three, you will not look like the challenge. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So, that you should know that. You should know that wakati mwingine ukipitia changamoto, Mungu ana njia nyingi, lakini anaweza amua. Ni wewe kwako uombe ujue, ameamua kuingia kwa moto, ameamua kunitoa kwa moto. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. I want us to read another story in the same book of Daniel, chapter 6, verse 14. Daniel chapter 6 and verse 14. Yes, this is also another story. By the way, I found that Daniel was a very faithful brother. You remember in Daniel chapter 6 verse 8, the Bible says that he resolved that he will not defile himself with the food of the king. Na hapa, katika chapter 6, viongozi, wakati Daniel aliletwa kwa mfalme, viongozi walikuwa wanataftilia kitu, wanataftilia tu kitu cha kumwekelea. Just kisingizio, walikuwa natumia, wanatafuta tu kisingizio. Na this time wakasema, ile kisingizio tunaweza leta, ni kuwe na decree, ama kuwe na sheria ya kuabudu Mungu mmoja. Ili tuone kama hata abudu huyu Mungu. Biblia inasema, I wanted to kuletea hiyo hadithi kutoka huko juu. So the Bible says, when the king heard this, he was greatly distressed. Wakati sasa kulitangazwa ya kwamba kuabudiwe tu Mungu mmoja, Daniel aliamua kwenda prayer and fasting. Look at the kind of a man Daniel was. Yeye aliamua kufanya nini? Kwenda kufunga na kuomba. Na Biblia inasema ya kwamba, when the king heard this, he was greatly distressed. He was determined to rescue Daniel and made every effort until sundown to save him. Then the men went as a group to the king and said to him, remember, O king, that according to the law of the Medes and Persians, no decree or edict that king issue can be changed. So the king gave the order
And they brought Daniel and threw him in the lion's den. The king said to Daniel, may your God, whom you serve continually, rescue. That was a mockery. Wacha tuone, ule Mungu amekuwa akikukomboa, bado hata wakati huu, afanye nini? Akuokoe. Tuendele. A stone was brought and placed over the mouth of the den, and the king sealed it with his own signet ring and with rings of his nobles, so that Daniel's situation might not be changed. The story continues and continues. What I want to say is, wakati Daniel alirushwa kwa tundu la simba, Biblia inasema ya kwamba Mungu alituma malaika kwa tundu la simba afunge mdomo wa simba. Amen. Wacha ni kuambie, ata simba akiwa amefungwa mdomo, hauwezi kukaa na yeye. Ata akiwa amefungwa miguu, wewe, niambie, unaweza kukaa na yeye, hauwezi. Hallelujah. Bwana asifiwe. But Biblia inasema ya kwamba Mungu alituma malaika. Ingia ndani. Katika hiyo changamoto Danieli anapitia, kukaa na simba. Hai. Hallelujah. Akaambia malaika, enda ufunge mdomo wa simba. Amen. Hallelujah. Na kwa hivyo Danieli akaendelea kukaa na simba. Kukaa na simba. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Tayari simba amenyang'anywa ule ukali wake. Ukali wake ni mdomo, lakini amefanya nini? Amenyang'anywa ukali wake. Wacha nikutabirie. Hiyo shida ambayo unapitia, tayari Mungu ameunyang'anya ukali. Hallelujah. Tayari Mungu amenyang'anya ukali. Ameshanyang'anya ukali. Haiwezi kukuuma, haiwezi kukumaliza. Amen. Utatembea tu na simba. Utatembea tu na simba kama utatembea na paka. Utatembea na simba kama unatembea na mende. Katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Mungu tayari ameshainyang'anya ukali. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. When Martha sent a message that Jesus, the one that you love, is sick and is dead. Na Yesu akakaa siku tatu. Alisema ya kwamba, nilijua huo ugonjwa sio wa kumaliza Lazaro. Hata kama wametangaza amekufa, mimi ninajua huo ugonjwa sio wa kumaliza, lakini ni jina langu litukuzwe. Shida zingine ni jina la Yesu litukuzwe. Hallelujah. Shida zingine ni ili utoe ushuhuda, mtu wa Mungu, ili wengine wapate kuhimizika katika jina la Yesu. Tayari na kutangazia makali imetolewa. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Haraka tuende kwa Matthew 26. Hii hadithi itaisha. Matthew 26. Give me Matthew 20. This is about Jesus. About Jesus. Nataka uone vile Mungu anaingililia katika shida zetu. Vile Mungu anaingilia. Matthew chapter 6 and Matthew 26. This is about the when wakati Yesu alikuwa anaenda kusulubiwa, na amekaa na wanafunzi wake, na wanafunzi wake hawaelewi kile kinaendelea, na yeye moyoni ana huzuni ya kwamba mimi ninaenda kusulubishwa. Anaambia wanafunzi, si hata muombe. Wanafunzi wanalala tu. Anakuja tena anawaambia, si hata muombe. Kwa sababu gani? Anajua kile anaenda kupitia. Lakini Biblia inasema 38 and 39 only. That the rest you can read at home. Hallelujah. Then he said to them, my soul is overwhelmed with sorrow to the point of death. Stay here and keep watch with me. That is the disciples. Going a little further, he fell with his face to the ground and prayed, my father, if it is possible, may this cup be taken from me. Yet not as I will, but as your will. Yesu mwenyewe anaambia baba,
This cup is so overwhelming. This cup is too much for me. I can't bear it. This pain is too much. Niko na watu wanielewi. Wanielewi kile ninaenda kupitia. Angalau wangekuwa wanaomba. Lakini hawaelewi. Akaambia Mungu, Mungu, baba yangu, niondolee hiki kikombe. Amen. Hallelujah. But his father was not ready to remove the cup. Hallelujah. He was not ready to remove the cup. He wanted his son to experience the cup. Blessed be the name of Jesus. Alitaka hapitie hicho kikombe to the fullest, to the brim. Amen. Alitaka apitie hicho kikombe. Kuna wakati Yesu alitambua ya kwamba, it is like my father is not ready to remove the cup. He said, let your will be done. Amen. Wacha mapenzi yako itendeke. Bwana asifiwe. Wapendwa, tunafaa kufika kiwango cha roho. Kuinuka kiroho ya kwamba tunajua wakati Mungu anataka kuondoa kikombe na wakati anataka tupitie kikombe. Amen. Unajua shida zetu ni ushuhuda. Amen. So Yesu akasema, kama Yesu aliomba mara tatu, akaambia Mungu, kama si ni lazima ninywe hiki kikombe, mapenzi yako itendeke. Bwana asifiwe. Hallelujah. Let us go to Corinthians, 2 Corinthians 12 and verse 7. Hallelujah. And this is, again, this is Paul. I'm not going to read because of time. Paul na yeye, Biblia inasema ya kwamba, Paul aliwekwa mwiba. Thorn in the flesh. Amen. Akaomba Mungu. Akaambia Mungu. Niondole. Lakini Biblia inasema ya kwamba, in verse 12:7-9. To keep me from becoming conceit because of these surpassing great revelations, there was given me a thorn in the flesh, a messenger of Satan to torment me. Amen. And the Bible says that 3 times I pleaded with the Lord to take it away from me. But he said, my grace is sufficient for you, for my prayer is made perfect in weakness. Hata sita endelea. He said that my grace is sufficient. Blessed be the name of Jesus. And my power is made perfect in your weaknesses. Amen. Wacha ni watangazie neema kwa kile ambao munapitia katika jina la Yesu. Kwa sababu Mungu wengine hataondoa mwiba. Wengine, I'm telling you, you will live with this thorn in the flesh. Hataondoa mwiba. But I want to promise you, the grace will be sufficient in the name of Jesus. The grace will be sufficient. You will experience it to the time. You will experience it to the end. But the Lord will supply his grace in the name of Jesus. Hallelujah. I am going very fast because I have 3 things that happen when God decides just to get into the fire. Number one, he will be with you. Amen. He will never leave you nor forsake you. He will be with you. Praise the name of the Lord. And number two, he will supply his grace. Blessed be the name of Jesus. But I want to read this. 1 Corinthians chapter 15 and verse 10. The grace of God will be sufficient. God's grace will be sufficient in whatever challenges you are going through. Katika changamoto yote, neema ya Bwana itatosha. Bwana asifiwe. Neema ya Mungu itatosha. But by the grace of God, I am what I am. And his grace to me was not without effect. Hallelujah. Amen. It is by grace, and it is by grace we are what we are. And let me tell you, the same grace will not be in vain. In whatever challenges that you will be going through, the same grace will be effective in the name of Jesus. And number three, he will be glorified. He will be glorified. When wakati Nebuchadnezzar aliona Meshach, Shadrach and Abednego hawakuchomeka, alisema tutaabudu nini? Mungu wao.
I want to talk about three things. Your responsibility now. Your responsibility, very fast. Your responsibility, number one, is to allow God's will. It is just to allow God's will. Number two, you remain faithful. And number three, totally depend on God. Amen. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. As I conclude, I don't know what is a thorn in your flesh, but I want to encourage you that the grace is sufficient. Bwana asifiwe sana. The grace is sufficient. God will walk with you. He will not leave you. The Lord will not leave you. The Lord will not leave you, my brother, my sister. The Lord will not. He will be with you. He will be faithful to supply his grace. Blessed be the name of Jesus. Let me tell you, the challenges that you are going through, even your friends, they will be amazed because you will not look like a challenge. Hallelujah. Hautaka utakuwa tu na utukufu wa Mungu. Hata kama kuna nini, hata kama unapitia aibu, hata kama unapitia kukataliwa, hata kama unapitia changamoto ya aina gani, wacha nikwambie, you will not look like the challenge. Blessed be the name of Jesus.